Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, basi tunapenda kukukaribisha tena katika kipindi chetu cha pekee ambacho ni kipindi cha neno la Mungu. Na kwa namna pekee kabisa asubuhi ya leo tuna kipindi cha neno ambalo litakuwa ni mwendelezo wa siku kadhaa ambazo tutakuwa na mada yetu inayosema fahamu mbinu zitakazokusaidia kukua kiroho. Tunaposema kufahamu mbinu zitakazokusaidia kukua kiroho, jambo la kwanza tunaloliangalia, lengo ni kupata ufahamu, upate kuelewa ni mbinu gani ambazo zitakazokusaidia kukua kiroho. Si wote ambao wana ufahamu wa kukua kiroho. Kuna wale ambao wapo katika hali ile ile, mazingira yale yale, kiwango kile kile, na badala ya kukua wanashuka kiroho. Na tutaona sababu zinazotufanya kuweza kukua kiroho, kwa sababu kama tutakuwa na misingi bora ya kukua kiroho, ya kutuendeleza kukua kiroho, tutajikuta tu Wakristo ambao ni majina, lakini badala ya kukua kiroho tunakuwa ni Wakristo wa kawaida, tunakuwa ni watu wa kawaida, na badala yake tunashindwa kuwa kile ambacho Mungu anataka tuweze kuwa. Na tunaposema kufahamu mbinu zitakazokusaidia kukua kiroho, maana yake ni kwamba lengo ni wewe ukue katika sala, katika maombi, katika neno na katika hali ambayo Mungu amekukusudia. Na jambo la kwanza ambalo tutakaloanza kuliangalia, tunasema ili uweze kukua kiroho lazima uweze kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na tutaangalia katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza aya 12, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ile tu kwamba umemwamini Kristo ukaliamini jina lake, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Maana yake inawezekana katika maisha yako ukawa ni Mkristo wa namna yoyote ile, lakini usimpokee nani? Kristo ndani ya moyo wako, ndani ya kilindi cha moyo wako. Kristo yupo, yeye aliyekupokea kama mtoto wake. Je, wewe umempokea kama baba yako? Umempokea kama Mungu ambaye anayatawala maisha yako, anayamiliki maisha yako? Tunapompa Kristo nafasi ndani ya mioyo yetu, tunaona vile ambavyo vimejazwa ndani ya mioyo yetu, vilivyotuumiza, vilivyotujeruhi, vilivyotufanya tuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kristo unapompa nafasi ndani ya moyo wako, yeye anaichukua ile nafasi ambayo iliyopotea, ambayo sasa kwa namna mbalimbali inawezekana ilipotea kwa sababu ya aina ya maisha uliyoishi, lakini pia si tu kwa sababu ya aina ya maisha uliyoishi, bali pia kwa sababu ya aina ya watu uliowapokea kwenye maisha yako. Inawezekana kuna watu uliwaruhusu kwenye maisha yako, ukawapokea, wakaja katika sehemu ya maisha yako, wakawa chanzo cha kupitisha maumivu, chanzo cha mateso, chanzo cha umaskini, chanzo cha tabu na masumbuko. Sasa hapa anasema bali wote waliompokea nani? Kristo. Sio mwanadamu, walimpokea Kristo, naye Kristo akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, akawafanya watoto wa pekee. Na mimi na wewe leo tunapompokea Kristo kwenye maisha yetu, kwenye mioyo yetu, anatufanya watoto wake. Tunapompa nafasi ya Kristo kuwa baba yetu, sisi tunapokuwa watoto wake, ndani yetu ameweka uwezo wa namna gani? Uwezo wa kumwamini katika roho na kweli. Na tunapompa ile nafasi, basi yeye mwenyewe anachukua ile nafasi. Na tunaposema kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni tendo la kila siku
ni tendo la kila wakati kwamba Kristo awe sehemu ya maisha yako. Unapoamka, Kristo awe ndani ya moyo wako. Unapolala, Kristo awe ndani ya moyo wako. Unapofanya kazi, Kristo awe ndani ya moyo wako. Unapotenda jambo lolote, tenda kwa moyo, ukitambua ya kwamba Kristo uliyempokea ni wa thamani sana katika maisha yako. Nipende kukuambia jambo moja, kwamba si wote ambao wanaosema kwamba ninampenda Kristo ndani ya mioyo yao wamempokea, ndani ya mioyo yao Kristo anaishi. Hapana, bali kuna watu ambao ndani ya mioyo yao wanasema kwamba wamempokea Kristo, lakini unakuta maisha wanayoyaishi ni nje ya kile walichokipokea, ni nje ya yule waliompokea. Ni kwa sababu kuna watu ambao aliwapokea kwenye maisha yao. Inawezekana ni watu ambao uliwapa thamani kwenye maisha yako, ukawapokea ndani ya moyo wako, wakawa sehemu ya kuharibu biashara yako, ndoa yako, familia yako, uzao wako, wakadiriki kabisa kuleta maneno ya ajabu, maneno yenye kuumiza, maneno ambayo ni kwa sababu tuliwapa nafasi ya kuamini ndani ya mioyo yetu, tuliwapa nafasi ya kuwapokea ndani ya mioyo yetu, na tulipowapa ile nafasi ya Kristo ikaondolewa, nafasi ya Yesu ikaondolewa. Sasa ule uwezo wa kutenda katika ile hali ya kumtukuza Kristo ikaondoka, na tunaona ule uwepo wa Yesu ndani ya moyo wako haupo. Tunaona aidha ni uwepo wa biashara, wa kazi, wa ndoa, wa watoto ndio ametawala nafasi, au rafiki yako wa karibu. Na wale ambao tukawapa nafasi wakawa sehemu ya kuachilia majeraha. Ni kweli kwa namna moja au nyingine, si kwamba tupaswi kuhusiana na wenza wetu wa ndoa, si kwamba tupaswi kuwa na mahusiano, si kwamba tupaswi kuwa na marafiki, tunapaswa kuwa nao. Lakini rafiki wa kwanza ndani ya moyo wako ni Yesu Kristo, ambaye kila wakati anakupa nafasi ndani ya moyo wake, kila muda anakupa nafasi ndani ya kilindi cha moyo wako. Hivyo mpendwa, nipende kukutia moyo kwamba inawezekana kuna vitu ambavyo ulivipokea kwenye maisha yako vikaondoa thamani yako, vikaondoa heshima yako, vikaondoa utu wako, vikaondoa ile nuru ya Kristo ndani yako. Leo amua ndani ya moyo wako kumpa Yesu nafasi ya kwanza. Yesu aliye msingi wa kweli ndani ya maisha yako awe sehemu ya maisha yako. Na ndiyo maana sisi wa Kristo Katoliki kuna kule kushiriki ule mwili na damu ya Kristo. Maanake tunapompokea, maanake tunaruhusu uzima wa Mungu ndani yetu, uzima wa Mungu ndani ya mioyo yetu. Kwa unachokipokea ni kitu cha thamani, ni kitu cha pekee. Lakini pia uliyempokea ambaye ni Yesu Kristo ni Mungu kweli na mtu kweli, ambaye anadhihirisha thamani ya Ukristo wako katika maisha yako. Hivyo mpe ile thamani ambayo itamdhihirisha yeye, itaweka ile kiu ndani ya moyo wako, ili yeye mwenyewe apate kujitukuza katika maisha yako. Lakini pia anasema bali wote waliompokea. Hakusema dini, hakusema dhehebu, hakusema kabila, hakusema lugha, bali anasema wote waliompokea. Maanake ni mtu aliyeamua kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu ndani ya moyo wake. Si wote ambao wanaofanya maamuzi sahihi ya kumpokea Yesu kwenye maisha yake. Kwa hiyo katika sehemu ya pili tutaona yule aliyempokea Yesu katika maisha yake, thamani yake ni ipi? Yesu alidhihirisha thamani ya pekee katika kila mwanadamu, lakini hiyo thamani ya kwanza aliyompa ni kwamba hakumchagulia mtu, au hakuchagua kabila, au hakuchagua lugha, au hakuchagua mtu yoyote kwamba ndiye ampokee. Alisema wote. Maanake ni kwa ujumla, mimi na wewe tuliompokea, alitupa uwezo wa kufanyika watoto wake. Na anaendelea kusema kwenye hichi kitabu cha Yohana, sura ya
kwanza aya 12 mstari wa 13 anasema, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Manake haukuzaliwa tu kwa mapenzi ya mwanadamu. Hatukuzaliwa tu si labda kwa mapenzi ya damu labda ilimwagika, hapana, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana anasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Naye neno lilifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Maanake Kristo uliyempokea anatamani aone ile neema, anatamani aone ile thamani uliyompa ndani ya moyo wako. Jiulize, jitafakari, ni thamani ya namna gani ambayo umempa Kristo uliyempokea ndani ya moyo wako? Lakini pili, je, ni Kristo kweli umempokea? Na kama umempokea, maisha yako yanafanana na Kristo? Tabia zako zinafanana na Kristo? Mwenendo wako unafanana na Kristo? Hulka zako zinafanana na Kristo? Utakuja kugundua kwamba inawezekana nimempokea Kristo, lakini tabia zangu, mwenendo wangu, hulka zangu, maamuzi yangu hayaendani na yule niliyempokea. Hivyo tafakari kwa kina, tafakari kwa kina. Huyu niliyempokea, aliyenipa thamani ya maisha yake, aliyatoa maisha yake sadaka kwa ajili ya maisha yake, je, nimemuonesha thamani yake ya pekee aliyonionyesha katika maisha yangu? Jaribu kufikiri kwamba mtu amekubali kuyatoa maisha yake pasipo kujali, kuangalia mazingira, kuangalia matusi, kuangalia nani atakayemsema, ila alikuwa anamtafuta huyu mwanadamu, alikuwa ananitafuta mimi na wewe, kutuonesha ile thamani ya pekee. Kwa hiyo mpendwa, unapompokea Kristo, muoneshe ile thamani ndani ya moyo wako. Mungu akubariki. Tukutane katika sehemu ya pili ambayo ni ya pekee sana.